I hope mko poa wanangu wa nguvu. Mimi ni CD4 the future, the only king kwenye microphone. Ebwana, leo kwenye stories za town kuna story flani ambayo inamhusu bidada wa kumuita Wema Sepetu, Sepenga, ambaye kwa sasa ana date na Whozu. Lakini kwenye story ambayo ipo, Whozu ana mtoto anaitwa Lola ambaye amezaa na bidada Tunda, lakini leo alikuwa anafanya birthday. Lakini Wema Sepetu ndo ameshirikia birthday yote ya mtoto Lola kuhusiana na mavazi, party na keki, ambayo keki ilikatia kipande flani cha pale cha shule, au sio? Lakini leo mjengoni niko na the only queen ambaye anajiita Zaala Saidi, anakuja kusanua mchongo mzima kuhusiana na Wema Sepetu na birthday ya Lola. Zaala, unazungumziaje kuhusiana na Wema Sepetu na Lola kwenye birthday yao ambayo ilifanyika leo na issue nzima ya Tunda? Kama tunavyojua kwa Wema Sepetu ni mpenzi wa Whozu, ambaye Whozu alishawahi kuwa na mahusiano na Tunda. Whozu na Tunda walifanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni Lola. Siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 6, Lola anasherehekea birthday yake. Ali! Eima! Wow! Bidada Wema Sepetu ameshow love kwa kumposti Lola katika Instagram account zake na kumtakia kila laheri katika siku hii ya leo. Pia Whozu, Wema pamoja na Lola wamevaa sare katika picha ya pamoja. Hii inaonyesha kuwa mapenzi ni moto moto, mapenzi ni mubashara. Wadau walitegemea kuwa Tunda ataonyesha reaction yote mbaya na kwa bidada huyo Wema Sepetu, lakini imekuwa tofauti katika swala hilo. Tunda ameposti katika Instagram account yake akimshukuru Wema Sepetu kwa kitu alichokifanya katika siku hii ya leo kwa mtoto wake. Hata hivyo, kwa upande wa Tunda inaonekana hana kinyongo kabisa na uhusiano wa Whozu na Wema. Kwa upande wake Wema Sepetu, the training kama the training tumemkolu, na ni maneno ya Wema Sepetu amejibu kuhusiana na issue ya Lola na watu walivyokuwa wanazungumzia kuhusiana na birthday nzima. Wema Sepetu, hebu tusanue, ilikuwaje, kwa nini ulifanya hivi? Mwanamke ambaye nampenda Lola, nita play part kama mama, if I'm supposed to, I will love her as my own, kwa sababu of course sio wa kwangu, lakini nitampenda kama wa kwangu. So na nitawapenda pia watoto wote wengine as they're my own. All kids are just their babies. So yeah, kwa hiyo hivyo. Wema, tulikuwa tunakuona hivi unajisnap na mtoto Lola huko kitandani hivi nini, unatupa Snapchat hivi, umepost TikTok huko na Lola, umepost IG. Tunda ajiongea chochote kuhusiana na mtoto wake? No, tea is very okay. Yani mimi nahisi mpaka yeye kufikia point ya kusema kwamba namwacha mtoto aende akakae na Wema na yuko okay, sidhani kama kuna tatizo lolote. Kama kungekuwa kuna tatizo lolote, hata mimi hapa nisingekuwa niko free na Lola. Ningeona kwamba siwezi kufanya. Of course ingekuwa ina shida nisingefanya, lakini kwa sababu hakuna shida yoyote, mama mtu yuko okay, ame yani she's okay as far as I'm concerned, naona she's okay. Kwa hiyo so far hakuna chochote ambacho kimeleta shida. Kapachino tulimuuliza naye anazungumziaje issue ya yeye na Wema Sepetu na mtoto Lola. Mimi nilipata msiba nikasafiri, kwa hiyo alitakiwa kwenda kule kwa baba yake. Kwa hiyo mimi siwezi kumzuia girlfriend wa baba yake kuwa na Lola karibu. Kwa wamemfanyia birthday, hamna kitu ambacho mimi sipendi. Mimi napenda, ndio maana nimwandaa mtoto wangu akaenda kule. Nimefurahi sana amemfanyia birthday, nimefurahi sana, nimependa. Bwana, hiyo ni sauti ya Tunda Cappuccino kuhusiana na story na bidada Wema Sepetu kuhusiana na mtoto Lola. Mimi ni CD4 the future, lakini nilikuwa na Sally the queen of my own kingdom. Don't forget to subscribe, to share, to like and comment katika YouTube channel yetu Kiduka Online TV. Unaweza ukanipata katika Instagram account yangu Zahara Said 1968. Till next time, bye bye.